Hey there, Doris Moto here, and welcome to Stories at 254, home of edutaining entertainment, where we educate you, entertain you, and inform you at the same time. Na leo niko na msanii mashuhuri sana hapa Kenya, Don Mufti. Hi. Hi, hi. Uko vipi? Mimi niko poa na shukuru Mungu anazidi kusaidia. Your story Akothee. Yep. So what can you say about it? Story ya Akothee kuhusiana na ndoa yake kuvunjika. Japo it is alleged, but kitu tunajua hiyo ndoa haiko. Iliisha hata kabla ianze. Kivipi? Ukiangalia Akothee, unajua njiwa nini, kunguru hafugiki. Uwezi ukamfuga kunguru. Aliyezoea kula vya takataka, ukimleta ukula vya nyumbani pia vitamshinda. Sijui kama ana communicate ama mimi sikuelewi nani anakula vya takataka hapa. Akiteleka tukiendelea, tukiendelea mbele. Sasa the reason nasema ndoa ilisha hata kabla haijaanza, huwa tunaambiwa kilichoshinda wanaume wenzako kama sita, ukiwa wa saba utakiweza kweli? Inakuwa vigumu. Kwa hivyo ndoa ya Akothee tunaangalia mahali ilifika. Atusemi hata ilifika ati alikuwa between a rock and a hard place. Ya alikuwa tu a hard place. Ya alikuwa kwa a hard place. Tukiangalia upande wa harusi vile ilifanyika, tunajua taratibu za harusi sisi wote. Wazazi pande zote lazima wakue, si ndio? Lakini hapa sasa tuko kwa harusi yenyewe, ni upande mmoja wa bibi harusi ndio tunaona watu wanasherekea, watu wanafurahi. Lakini ukiangalia upande wa bwana harusi, unapatana na tuseme tunaweza waita wasanii. Yeah, wasanii, watu wamekuja kuigiza tu. Ni kama waliambiwa ndugu zangu hapa kuna mchele tunaenda kukula mahali, mnaweza nifuata? Ni kama wewe unaweza patana marafiki zako mahali ukawaambia niko na nini hapa, mnaweza nisindikiza? Kwa hivyo ukiangalia kulikuwa na wazungu kama wawili, idadi ya kuhesabu, lakini kwa kina Akothee marafiki, wazazi wote walikuwa. Si ndio? Kikawaida taratibu ya harusi haikui hivyo. Ukiangalia wale watu wenye walikuwa na msindikiza kuingia pale kwenda kupokea zile vows and whatever, wangapi walikuwa na sindikiza ule mwanaume? Ni wale marafiki zake wawili ambao waliokota hapa Parklands. Kawambia ndugu zangu kuna mchele hapa, tuende muniwakilishe hivi na hivi. Na wakafika na wakafanya mambo yao, tukasema sherehe ikakuwa ilikuwa kubwa, ilikuwa siji invites only and all that. Na wakafanya harusi and kufumba na kufumbua hata kabla hatujaanza kupumua vizuri, harusi imeisha. Harusi kuisha, ndoa ndio hiyo imeisha. Na hii nakueleza kitu kimoja. Wanawake wanasherekea, wanaenjoy sana harusi kuliko marriage. Kwa sababu saizi kumekuwa na a lot of divorces cases na happen sana sana. Kama ile ya Phil na Kate. Hiyo ni story nyingine tofauti. Hapo tutafika. Kwa sababu wale watu kulingana mimi hawako wanaendana. Japo na respect sana Phil. Lakini huo mwingine mambo yake tazungumzia. Kwa hivyo hawa squeezy wanawake wanaenjoy sana harusi kwa sababu ya inakuja na kule kupamba pambwa na nini, kuliko sana ndoa. Ndoa unajua ina manual. Ni kitu tofauti sana na harusi. Na wasichana wengi saizi wanakimbililia harusi kwa sababu ya hiyo femi inakuja nayo, wanasahau ndoa ina changamoto zake. Sasa tukirudi kwa Akothee, kwa ndoa ya Akothee, changamoto alikuwa nazo sana sana ni huu mwanaume. Mtu yoyote unapojaribu kuingia kwenye ndoa, ogopa sana mwanamke ambaye anapayuka, anaongea sana, wewe atakuletea matatizo. Na Omosh, vile anaitwa, huu ni mtu ambaye haukuwa tayari kutulia pia kwenye ndoa, na ule si muoaji, ule si mtu wa kuoa. Nafikiria ule ni mtu tu alichukuliwa pia kuja kuigiza tu, kwa sababu story ambazo tunazo ni kuwa huu mtu ako na bibi. Na si mtu kutoka Switzerland venye Akothee alikuwa ametuaminisha. Ni mtu anatoka maeneo ya Pakistan huko. Kumaanisha alikuwa na bibi. Sasa kimtazamo wangu nafikiria aliambia bibi yake, mimi nimepata role ya kuigiza huko Kenya. Naenda kucheza kwenye kipindi fulani cha harusi. Ukiona hivi vitu vinaendelea kwenye mtandao, wewe jua anacheza sinema. So ukiniona mahali nafungishwa ndoa, sijui nafanya nini, wewe jua tu bwanaka uko kwenye sinema, nitaleta pesa nyumbani. Na akafanya hivyo, yakaigiza pale, sinema ikachezwa,
nafikiri aliokotokota vishilingi kidogo kwa kodhe na kamea mabawa kaburuka karudi kwa sasa kodhe amebaki pale anaomboleza umesikia amekuwa kwenye depression Omosha amechimba chimba pale sasa nakuacha tu na maumivu na majeraha nani sahi anamtaka kodhe hakuna hata mkenya anazana naye saa hizi kwa hivyo Akothee naweza ni mama ambaye naheshimu lakini yeye pia amekosa kujiheshimisha kwa watu kupeana heshima yake vile ambavyo anataka watu wa muaddress. Kwa hivyo mtu kama Omosh unajua the reason nasema au kuwa muoaji ni kwa sababu huyu ni mtu alikuwa amezoea wasichana wa mitandaoni. Ni mtu amekuwa sana kwa dating site. Kitu ambacho ukijui ni kuchekeshe. Niliwahi kuwa na shida na mrembo wangu mimi kwa sababu this same guy, the Omosh guy, aliwahi hit on Tinder. Hata mimi nilikuja kushangaa niko na mrembo na kumbe yuko kwenye Tinder. Nikakuja nikapata message zao na Omosh. Omosh anawinda kote kote. Ako sana sana huku Tinder kwenye mitandao. Anatafuta. Anatafuta sana. So I think vile aliangukia Akothee kana this is the best bet. Akaenda nayo na amekula kila ambacho amekula. Na ameondoka, ameburuka, amepata mabao, ameburuka. Ameenda so anangoja maybe the next target. So kwa ufupi unataka kusema Akothee ndio alifacilitate your wedding kila kitu. Sasa hata wewe pale ukiangalia tu vizuri, Omosh alikuwa na cha kumpa Akothee. Kwani na kwanza hiyo wedding ilikuwa tumejaa ma celeb. Hao ni watu ambao wamekuwa wanafuatilia vitu ambavyo Akothee anafanya. Kwa sababu kama sasa si Akothee alikuwa na facilitate, watu wa Omosh walikuwa wapi? Unaona? So hii inakuonyesha kuwa Akothee ndiye alisimamia kila kitu. Huyu jamaa ni chokora tu wa Pakistan alitokea tu from nowhere akakuja akaangukia tu bonge la deal hapa akaona acha apige basi atoke na mchongo na ndio hivyo amekula kila ambacho amekula ameacha Akothee akilia. Na hivi kwamba hivi unaongea kuhusu ndoa, wewe mwenyewe uko kwa ndoa? Ndio na hapana. Mmoja ndani nyingine nje. Kwa sababu ndoa si kitu cha utaamka asubuhi na useme leo nimeoa. Ndoa iko na process. Na nahurumia sana kwanza hao vijana wenye wako kwenye mitandao kila saa wanatuonyesha vile wanapendana. Wanatuonyesha sijui their daily routine ya haya mapenzi ya mtandao haya. Hiyo si ndoa hiyo. Hayo ni mapenzi tu ya muda alafu yanakuja yanapita. Ndoa ni kitu kingine tofauti sana na vile ambavyo watu wanafikiria kuwa ukiwa na mtu kwa nyumba eti mmeshaoana. Mnaweza kuwa mnakaa tu na mtu lakini mnakalishana lakini hamjaoana. Ndoa ina dynamics zake na inahitaji muda sana watu kuielewa ndoa kabla ya kuamua eti unasikia huwa wanasema ndoa ni ndoano. Inakufunga vitu vingi. Kwa hivyo na mara nyingi uwezi ukashinda umefunga mtu anahitaji ile freedom yake. Wengi saizi hawaiwezi ndoa. Na kitu kimoja nimekuja kugundua na maselebs wa Kenya. Huwa wanaingia kwa ndoa kwa sababu za kibiashara. Sijui kama tunaelewana. Kibiashara namna hivi. Mfano kama kina nani? Mfano mzuri nitakupatia na sitaogopa kutaja. DJ Mo na Size 8. Mm-hmm. Wale ile ni ndoa waliingia kwa sababu ya kibiashara zaidi. Naangalia wewe kwa upande wako unatengeneza nini na mimi natengeneza nini basi tukiunganisha hivi brands zitatuona na zitatumulika vizuri na tasonga mbele. Kulikuwa na haya mahusiano ya huyu msichana huyu famous sana TikTok anajiita Ajib Gadhuni. Na this other guy anaitwa something Josh. Hakukuwa na mahusiano wala ndoa pale. Ilikuwa tu ni kibiashara. Wewe uko na numbers. Na namba zangu ziko chini. Nikiwa na wewe utani boost. Unajua watu wanakupenda wewe. Wakiona niko na wewe na mimi niko chini kidogo watazidi kunifuatilia waone vitu ambavyo tunafanya pamoja. Kwa hivyo namba zako zinapanda, zangu pia zinapanda. So ikiwa zangu zinapanda inamaanisha nitaanza kupata endorsements. Na endorsements zikikuja zinakuja wapi? Kwa kapu moja ambayo ni yangu mimi na wewe. Kwa hivyo sisi tunatengeneza pesa mwisho wa siku. So it's all about kusurvive. Saizi hakuna ticha ndoa, it's a survival tactic.
Na ume promise kuniambia kuhusu vile za ndani zile ambazo unajua kuhusu ndoa ya Kate na Phil. Ah, ukiangalia Phil na Kate, wale ni watu wawili ambao ni sawa na maji na mafuta. Haviwezi vikatangamana. Ukiangalia Phil ni mtu mwenye ametulia, vitu zake anafanya na mipango. Mtu kama Kate hajatulia per se, ni mtu ambaye ako always on the run na si mtu wa kuambiwa akasikia. Yeye anataka neno lake liwe la mwisho. Na kwenye ndoa siku zote mwanaume ndio kichwa cha familia. Wewe kama mke, wewe tu ni shingo ya kujaribu kupeleka direction fulani kichwa kiende. Kwa hivyo ikifika mali shingo halitaki tena kugeuka, kichwa kitakwama. Na kikisha kwama basi hakuna maendeleo yataendelea. Either kikatwe, kibaki kiwiliwili, ama nyi wote mpote. Unaweza mwambia nini Brian Chira? Wewe mtu ambaye amechanganyikiwa, hata kumzungumzia ni kupoteza muda. Watu wote ambao wamechanganyikiwa, naomba tu madhari washughulikie. Watu kama hao si wa kuzungumzia. Hao ni watu tunaachia serikali ijaribu. Hiyo ni venye inaweza wasaidia. Ule anahitaji, actually yeye anahitaji msaada. Ule ni mtu wa kusaidiwa. Other than tunashinda online tukimbash, tunamfanya na trend for no reason na hakuna msaada ambao tunampatia. Hata si tukimwongelea saizi hatumsaidii. Ni mtu ambaye anahitaji msaada. Amechanganyikiwa kiwango fulani, mentally hayuko okay. So anahitaji kusaidiwa. Alafu kuna video ambayo niliona, I think nilio asubuhi, kuna mwanadada, sikumbuki jina yake, I think tutaweka jina yake hapa. Ni kama alikufa, ni mtu famous, alikufa na allegedly ni kama aliwekewa sumu na marafiki zake. Unaweza sema je kuhusu hilo jambo? Sasa tatizo siku hizi tuko na marafiki ambao siku hizi ni manyoka. Unajua kitambo marafiki walikuwa ni watu wa kusaidiana. Ukiangalia urafiki ambao unapenda kama kwa industry, urafiki wa kama kina Abel Mtua, kina Jugushi, hizo familia hivyo, ule ni urafiki wa unasonga na songa, unapata na pata na kutakia mema. Sana sana ikifika ni kwa wanawake, huwa siamini urafiki wa wanawake. Urafiki wa wanawake ni wa kujifanya. Atakwambia I'm happy for you, lakini ndani yake mwenyewe anasema na msichana anajifanya, anakupangia maovu. Unajua kama sisi wanaume, mwanaume akikutakia mazuri ni ukweli anakutakia mazuri. Lakini kwa wanawake inakuwa ni shida kidogo. Kwa hivyo tukue tu waangalifu kwa marafiki ambao tunatengeneza. Ikiwa tunapatana kibiashara, waache iwe kibiashara. Ikiwa ni urafiki, tusichanganya na biashara, kwa sababu watu wengi wanakuonea wivu kulingana na yale mambo ambayo unafanya. Alafu tujaribu sana pia kuweka vitu zetu nyingi private, si kila kitu tuna expose huko nje kuendelea kuhatarisha pia maisha yetu wenyewe. So maybe tunaweza kupata wapi kule kwenye mtandao? Mimi si mtu wa mitandao. Mimi ukitaka unanipata tu direct kwenye hizi events hapa na pale, lakini mimi si mtu wa mitandao hata kidogo. Lakini pia unaweza nipata kwenye radio. Saizi nafanya na Magic Radio, www.magicfm.co.ke. Hapo unanipata vizuri zaidi. Show yako ni saa ngapi? Mimi ufanya show kuanzia saa moja usiku mpaka saa nne usiku. Tunaongea mambo ya watu wazima tu. Nice. Asante sana kupiga story na sisi. Shukrani. Guys, till next time. Bye.